بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن مينجي ورحمة علم القرآن amefundisha Qur'an. Khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu. Allamahu al-bayan, akamfundisha kubaini. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, jua na mwezi huenda kwa hisabu. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan, na mimea yenye kutambaa na miti inanyenyekea. Was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, na mbingu ameziinua na ameweka mizani. Alla tatghaw fil mizan, ili msidhulumu katika mizani. Wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan, na wekeni mizani kwa haki wala msipunje katika mizani. Wal arda wada'aha lil anam, na ardhi ameweka kwa ajili ya viumbe. Fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam, humo ya matunda na mitende yenye mafumba. Wal habbu dhul asfi war rayhan, na nafaka zenye makapi na rehani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar, amemuumba mtu kwa udongo wa kinamo. Wa khalaqal janna min marijin min nar, na akawaumba majini kwa ulimi wa moto. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Rabbul mashriqayn wa rabbul maghribayn, Mola mlezi wa mashariki mbili na magharibi mbili. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Marajal bahrayn yaltaqiyan, anaziendesha bahari mbili zikutane. Bainahuma barzakhun la yabghiyan, baina yao kipo kizuizi zisingiliane. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-marjan, katika hizo bahari mbili zinatoka lulu na marjani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Walahu al-jawari al-munsha'atu fil bahri kal-a'lam, na ni vyake yeye hivi viendavyo baharini vilivyoundwa kama vilima. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Kullu man 'alayha fan, kila kilioko juu yake kitatoweka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atabakia mwenyewe Mola wako mlezi mwenye utukufu na ukarimu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n, vinamwomba yeye vilivyomo katika mbingu na ardhi, kila siku yeye yumo katika mambo. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Sanafrughu lakum ayyuha thaqalan, tutakuhisabuni enyi makundi mawili. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha. Ya ma'shara al-jinni wal-insi istata'tum an tanfudhu min aqdari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan, enyi makundi ya majini na watu, mkiweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni, hamtapenya ila kwa kupewa madaraka. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban,
basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi nayo ikanusha? Yursalu alaykuma shawadun min nari wa nuhasun fala tantasiran. Mtapelekewa muwako wa moto na shaba wala hamtashinda. Fabi ayi alai rabbikuma tukathiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fa idha shaqqati as-samaa fa kanat wardatan kad-dihan. Itakapopasuka mbingu ikawa nyekundu kama mafuta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fa yawma idhil la yus'alu 'an dhanbihi insu wala jan. Siku hiyo hataulizwa dhambi zake mtu wala jini. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal-aqdam. Watajulikana wakosefu kwa alama zao, basi watashikwa kwa nywele zao za utosini na kwa miguu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Hii ndiyo jahannam ambayo wakosefu wakiikanusha. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Watakuwa wakizunguka baina ya hiyo na maji ya moto yanayochemka. Fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Na mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi atapata bustani mbili. Fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Dawata afnan. Bustani zenye matawi yaliyotanda. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fihima aynani tajriyan. Ndani yake zimo chemchem mbili zinazopita. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fihima min kulli fakihatin zawjan. Humo katika kila matunda zimo namna mbili. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Muttakiina ala furushin batainuha min istabraq wa jalal jannatain dan. Wawe wameegemea matandiko yenye bitana ya hariri nzito na matunda ya bustani hizo yapo karibu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fihinna qasiratut tarf lam yatmithhunna is lam yatmithhunna insun qablahum wala jan. Humo watakuwamo wanawake watulizao macho yao, hajawagusa mtu kabla yao wala jini. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Ka'annahunna al-yaqut wal-marjan. Kama kwamba wao ni yakuti na marjani. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Ati yaweza kuwa malipo ya ihsani ila ihsani? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Wa min dunihima jannatan.
na zaidi ya hizo zipo bustani nyingine mbili. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Mudhammatan, za kijani kibivu. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fihima aynani nadhakhatan, na chemchem mbili zinazofurika. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, imo humo miti ya matunda na mitende na mikomamanga. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fihinna khairatun hisan, humo wamo wanawake wema wazuri. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Hurum maqsuratun fil khiyam, wanawake wazuri wanaotawishwa katika mahema. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, hajawagusa mtu wala jini kabla yao. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Muttakiina ala rafrafin khudrin wa abqarin hisan, wameegemea juu ya matakia ya kijani na mazulia mazuri. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, limetukuka jina la Mola wako mlezi mwenye utukufu na ukarimu. Allahumma ja'al al-Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jilaa ahzanina wa dhahabahum.